Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden. Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni. Kwa majina naitwa Naila Chaula, nipo mkoa wa Njombe, naishi maeneo ya Kambarage. Ni msanii na pia mwanamitindo wa bidhaa mbalimbali za uzi kama ambavyo zinaonekana dukani. Hapa tutapata bidhaa za aina mbalimbali ambazo zote zinachakatwa kwa mikono. Hazitumii mashine, zaidi ni mikono inayotumika ili kutengeneza bidhaa hizo. Nitaanza kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo jamii yote inazipenda, inazikubali kwa sababu ni bidhaa asili pia unique pale unapokuwa unazitumia. Nitaanza na mikoba ambayo inatumia uzi wa viatu. Huu ni mkoba ambao upo pamoja na wallet, ni mkoba ambao umetengenezwa kwa mkono. Ni mgumu sana, hata ukiangalia kamba zake ni ngumu sana, ambazo haziwezi kuleta shida kwamba zitachakaa mapema, zitachakaa haraka, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo naamini kama tunavyoona hata hapa pana mkoba wa Tanzania. Unaweza kaamua kutengeneza mkoba wa kitu kingine kama wa Simba, wa Yanga, inawezekana. Kuhusu rangi ni mteja anavyochagua. Bidhaa ya pili ni maua kama tunavyoyaona. Ni maua ambayo yanatengenezwa kwa design mbalimbali. Ua kama hili unaweza kuweka mezani, meza katikati ya nyumba, unaweza kuweka kwenye stand ya TV, unaweza kuweka na sehemu nyingine. Tukiangalia upande wa kushoto hapa ni na ua la kuweka kwenye kona ya nyumba. Sababu tunatengeneza sebule kubwa pana ambazo unakuta konani haina kitu. Ua kama hili litapamba sebule kwa kusimama tu kwenye kona ya nyumba. Bidhaa ya tatu ni prunek. Prunek hizi hapa ni sweta za watoto hadi za wakubwa zinatengenezwa, ambazo unakuta zinavaliwa sana maeneo ya baridi. Sasa kwa mtoto ili apendeze, na Ila Fashion imegundua kwamba ni vizuri mtoto anapovaa sweta kama hii hapa, akavaa na kofia yake ya cap, ili akivaa atoke unique, apendeze. Kama mtu ataamua kwamba mtoto wake avae na mzura na sweta inayoendana, yote yanawezekana. Bidhaa ya nne inaitwa poncho, au imezoeleka kama vikoi. Hii hapa inavaliwa na wamama sana, tunaifahamu, watoto wa kike wakivaa wanapendeza. Kama hii hapa imetumia uzi wa mtumba, kwa hiyo inakuwa more unique kuliko uzi wa dukani. Na Ila Fashion tumeamua kufanya kazi kwa mkono, kujibidisha pasipo uvivu, ili tuweze kutumia asili yetu kwa kutumia uzi ambao unachakatwa na pamba ambazo tunazilima wenyewe. Bidhaa nyingine ni vitambaa vya kochi kama vinavyoonekana hapa. Hivi vitambaa unaweza kutumia kwenye kochi la kawaida. Unaweza kutumia kwenye viti, kuvitandika sebule yako ipendeze. Unaweza kufunikia TV. Kama vinavyoonekana ni vitambaa ambavyo vinapendeza sana. Bidhaa nyingine tunaiona hapa ni dodoki kama hizi. Hizi ni dodoki zinaitwa sponge. Zina kazi zake kuu tatu. Kazi ya kwanza, unaweza kuogeshea mtoto wako yule mchanga mdogo. Badala ya kutumia dodoki la sulfate linakuwa linamuumiza, wewe unapendeza ukatumia dodoki kama hizi. Kazi ya pili ya hizi dodoki ni kuoshea vyombo kama glass, vyombo vya udongo ambavyo havihitaji dodoki gumu kwa ajili ya kuchubua chombo. Kazi ya tatu, zinaweza kutumika jikoni kwenye upande wa kunyanyua sufuria ile ya moto, unakuwa nazo mbili. Kwa hiyo unakuwa na kazi, sufuria imekuwa ya moto, unazishika hivi mbili na kunyanyulia sufuria ili usiunguze mikono. Nimeamua kutumia uzi kwa sababu ni sanaa ambayo naipenda toka utotoni. Hata ukifika nyumbani kwa mama na baba utakuta vitambaa nilivyotengeneza shule ya msingi vipo. Vyote vipo, kwa napenda sana ufumaji. Nimeingia kwenye fashion
kwa sababu niliona naweza kudesign magauni kama hivi nilivyovaa mwenyewe. Niliweza kuwa design watu mashuhuri ambao wanafahamika na wakapendeza, walivyoenda kwenye harusi, kwenye sherehe mbalimbali wakapata sifa kubwa sana. Kwao nikaamini kwamba mimi ni mwana fashion ambaye naweza kumtoa mtu unique. Kwanza kabisa naomba niwaambie watoto wa kike kwamba wanawake tunaweza. Tufute kauli ile ya kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. We mwenyewe amua na unaweza. Kwani sisi kama Naila Fashion tumeamua kutengeneza bidhaa kama hizi pasipo kuwezeshwa na mtu. Ila kwa maamuzi yetu tuliamua kwamba sasa inabidi tufanye na sio kuhisi. Kwa hiyo nawashauri wanawake wote, wakubwa kwa wadogo, wajiamini wao wanaweza. Mwanamke anaweza. Hicho ndio kitu changu kikubwa ninachowashauri, na wakaribisha sana Naila Fashion ni wagawie teknolojia ambayo ninayo ili tuweze kufika mbali. Kwa sasa ni ngumu kwa sababu huu ni mkoa mpya. Mambo mengi ukiongea kuhusu designing fashion watu wanakuwa ni wageni kidogo, lakini naamini kwa sababu saizi ni mkoa, watu wanaingia wa aina tofauti, patabadilika. Hata siku moja tukaandaa tamasha kubwa kwa ajili ya fashion mbalimbali na mkoa ukazidi kuwa mkubwa zaidi. Okay, nashukuru sana. Upande wa malengo yangu, natarajia Mungu akijalia one day niwe na kampuni kubwa sana inayojulikana kwa ufumaji. Kwa sababu kwa namna ninavyojifunza na wenzetu wa nje, wana makampuni makubwa yanayotengeneza bidhaa kama hizi na wanajumlisha kama bidhaa zingine zinazotoka China zinavyojumliwa. Kwa hiyo nina malengo ya kwamba Mungu akijalia niwe na kampuni, watu niwaajiri wafanye kazi ili waachane na habari za kufanya kazi ambazo ni haramu, hazifai katika serikali yetu. Kabisa inanilipa na iona ina faida, inawezekana. Japo changamoto yoyote katika biashara haikosi. Changamoto zipo ila faida zipo. Hamna biashara inayoweza kuendeshwa pasipo faida. Ujuzi kama huu hapa sina sehemu maalum sana ya kueleza kwamba niliupata wapi, ila hii napendaga kuita elimu mtaani pia mtandaoni. Kwa sababu unakuta mara ya kwanza kipindi naanza nitengeneza vitambaa, ile muda natembeza basi utakutana na mtu huyu anaweza kufuma sweta. Unamuuliza, "Eh, hili sweta unafumaje?" Watu hawakuwa wachoyo kunigawia teknolojia walizonazo. Ndio maana nikafikia muda hadi sasa natengeneza hadi hizi kwa ajili ya kuvalia Juma gauni, crop top za wanawake. Natengeneza bidhaa zingine ambazo hata mimi mwenyewe sikuwahi waza kwamba pana brezia za uzi kama hii hapa. Lakini mtoto wa kike akivaa anapendeza sana, anatoka unique. Inafurahisha kama wenzetu walio da anaweza kavaa beach na akapendeza sana. Kwa hiyo ni kila kitu kinawezekana. Elimu naendelea kuipata kwa sababu pana mashela ya uzi, pana nguo za watu wale wanaofunga send off. Zote zipo na naamini inawezekana. Wakizihitaji wakaribie sana na Naila Fashion. Mtandao nautumia kwa namna nyingi. Moja, mtandao nauchukulia kama chuo kikuu kwangu kwa sababu kule ndiko waliko walimu wa fashion yangu yote kwa ujumla. Kitu cha pili, mtandao natumia kama sehemu yangu ya biashara kwa kutangaza sana biashara zangu kwa kuziposti mtandaoni, Instagram, Facebook pamoja na Twitter wapi, kwa kutumia jina Naila Fashion ili mtu aweze kunipata haraka. Kwa mtu akiingia hata Facebook akaandika pale Naila Fashion, akaingia Instagram akaandika Naila Fashion, ataona design ambazo zote zinatengenezwa. Mimi naamini inasaidia japo sio haraka kama jamii inavyoamini. Ninapokuwa na posti bidhaa Instagram au Facebook, watu wata comment, watu wata like, ile kitu inanipa mimi moyo wa kupata ujasiri kwamba kumbe bidhaa zangu zinapendwa. Okay, ngoja nibuni hiki. Okay, kumbe hiki kitu kinawezekana. Instagram watu kadhaa wamelike ili walangu. Kwa hiyo pale napata moyo wa kwamba ngoja nitengeneze maua mengine zaidi. Japo unakuta saa mzunguko wake sio vile ambavyo watu wanatarajia, huwa hivi vile. Kwa hiyo natumia uvumilivu ili kufikia ndoto zangu. Okay, nashukuru sana. Yeyote anayetaka kufika Naila Fashion, pana vitu vingi vya kujifunza. Moja, anafundisha watu wengine pia. Mbili, inawezekana kuzinunua bidhaa popote mtu alipo kwa simu namba zifuatazo. Namba yangu ya Halotel ambayo ndio ipo pia WhatsApp ni 0629 070 369. Pia Vodacom ni 0755 540 270.